Chal TV tukukuletea habari za magazeti leo tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumamosi. Tukianza na gazeti la Mtanzania upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Paul Pogba ajipeleka Real Madrid. Unaambiwa kwa sasa mchezaji Paul Pogba anaruhusiwa kuichezea klabu ya Real Madrid. Magufuli tumechoka kuitwa kichwa cha mwendawazimu. Sioba Dude bora zaidi Septemba. Unaambiwa kocha Azam Sioba ameweza kuchukua tuzo ya kocha bora kwa mwezi Septemba. Pia mchezaji Dude ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora kwa mwezi Septemba. Manula aidi shangwe Stars kuelekea mechi ya Taifa Stars VS Burundi. Basi kipa Manula ameweza kuahidi shangwe kubwa kabisa kwenye mechi hiyo. Gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Zuchu aweka rekodi nyingine tena kwenye mziki. Majeruhi yamuondoa John Boko Taifa Stars. Unaambiwa majeraha yamesababisha mchezaji John Boko aweze kuondoka kwenye kambi ya Taifa Stars pale. Pogba ni ndoto yangu kuichezea Real Madrid. Unaambiwa mchezaji Paul Pogba anataka kuichezea klabu ya Real Madrid kutoka pale Hispania. Kocha mpya atakiwa kuipa Yanga ubingwa. Unaambiwa kocha mpya anayetoa Yanga Cedric Kaze ana jukumu la kuipa ubingwa klabu ya Yanga. Azam FC yatoa ufafanuzi Chilwa kutemwa timu ya taifa. Ni kwamba klabu ya Azam FC imeweza kutoa maelezo kuhusiana na mchezaji Chilwa kuweza kuondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Pogba, ndoto yangu ni kuichezea Madrid. Unaambiwa mchezaji Paul Pogba ana ndoto za kuichezea klabu ya Madrid kutoka pale Hispania. Stars Burundi tambo kibao kuelekea mechi ya Taifa Stars VS Burundi siku ya kesho. Unaambiwa tambo zimekuwa nyingi, sio mchezo. Yanga Kaze mambo safi, anatarajia kuwasili nchini mapema kuiwahi Prison kubadilisha mfumo. Unaambiwa kocha Cedric Kaze anatoa Yanga mapema iwezekanavyo ili kuhakikisha kwamba anaweka vizuri mfumo katika klabu hiyo. Wakati gazeti lako pendwa kabisa na Mwanaspoti sehemu za nyuma, kuna habari zifuatazo. Eduardo Mendy atibua hesabu Chelsea, na hii ni baada ya kipa Eduardo Mendy kuweza kuumia. Pogba kaliamsha, anataja tena Real Madrid. Unaambiwa kwa sasa Paul Pogba ndoto zake kubwa ni kuchezea klabu ya Madrid kutoka pale Hispania. Wakati gazeti lako pendwa kabisa na Mwanaspoti sehemu za mbele, kuna habari zifuatazo. Simba yapindua meza kibabe, kibao cha wageukia Yanga. Unaambiwa baada ya mechi ya Yanga vs Simba kusogezwa mbele, kwa sasa Simba inafanya mazoezi makali kabisa mara mbili kwa siku ili kuhakikisha anajiweka fit kabisa kuelekea mechi yao dhidi ya Yanga. Mechi ya klafiki kesho Jumapili ni Tanzania vs Burundi saa 10 kamili jioni uwanja wa Mkapa. Wakati sehemu kubwa kabisa gazeti unaambiwa mziki wa Kaze apewa jeshi 11 la ushindi kutua kambini Jumatano. Unaambiwa kocha Kaze anatua kwenye kambi ya Yanga Jumatano. Wakati ukisoma zaidi unaambiwa makocha wanne. Ni kwamba mwaka huu klabu ya Yanga ina makocha wanne tofauti tofauti ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri. Unaambiwa mpaka sasa kocha Cedric Kaze amepewa mechi 4 tu za kuhakikisha kwamba anapanga vizuri kikosi cha Yanga kuelekea mechi ya Simba vs Yanga. Wakati ukisoma zaidi unaambiwa Stars ni bonge la show. Mechi ya Taifa Stars vs Burundi ni bonge moja la show kubwa kabisa ambayo itafanyika siku ya kesho pale. Cavani, Bala, Kane, Mo Salah ni kuisoma namba tu. Habari hii ni kutoka pale EPL. Ukisoma zaidi unaambiwa Yanga Sport Club vs Police Tanzania. Huu ni mchezo unaofuata wa ligi kuu Tanzania bara kwa klabu ya Yanga. Mchezo huu unachezwa Alhamisi Oktoba 22 uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Bingwa kuna habari zifuatazo. Man United, Chelsea, Arsenal vilio. Stars waahidi ushindi kesho kuelekea mechi ya Taifa Stars vs Burundi. Basi wachezaji wa Taifa Stars wameahidi ushindi mnono kabisa. Bwalya angata sikio. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji Bwalya ambaye kwa sasa ameweza kunongonezwa kuhusiana na jambo fulani. Hasa ukisoma kuna jambo anataka kulifanya mbele ya macho ya bosi wa GZM. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania vs Burundi. Mechi hii inachezwa kesho tarehe 11 ya mwezi wa 10 mwaka 2020 uwanja wa Benjamin Mkapa na muda ni saa 10 kamili jioni. Edu, Arsenal tuna njaa ya taji la EPL. Kaze atumia dakika 90 kumaliza kazi Yanga. Habari hii ni kuhusiana na kocha mpya wa Yanga pale Cedric Kaze. Lamine akabidhiwa kesi mpya ya Morrison.
kuelekea mchezo wa Yanga vs Simba, unaambiwa beki matata kabisa Lamine Molo amepewa kazi ya kumzuia Morrison kwenye mechi hiyo. Wakati gazako pendwa kabisa la Champion, kuna habari zifuatazo. Kaze aibua utata mpya Yanga. Tambwe afichua siri za kocha mpya Yanga. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji Tambwe ambaye ameweza kufichua siri kuhusiana na kocha mpya ambaye anatua pale Jangwani, Cedric Kaze. Steven ataja nyota wa 4 wanaoibeba Simba. Ni kwamba kocha Simba Steven ameweza kuwataja mastaa kubwa kabisa kwenye klabu ya Simba ambao wanasababisha klabu hiyo iendelee kufanya vizuri kabisa kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Kiboko ya Manula, mambo safi Yanga. Mugalu aimaliza Yanga Sport Club mapema. Unaambiwa kuelekea mechi ya Simba vs Yanga, unaambiwa mchezaji Chris Mugalu amesema kwa sasa ana nia kubwa kabisa ya kufanya makubwa kabisa akiwa ndani ya uwanja ili kuhakikisha kwamba anailetea ushindi klabu yake ya Simba. Taifa Stars tunawapiga Burundi, tunaandika rekodi. Kwa leo tunaishia hapo, na kuomba usahau kusubscribe, kulike, kucomment, pia kushare na kutana notification. Asante na karibu tena.